Habari yako boss? Asha nzuri. Asante. Naomba nipimie kilo 5 za ngano. Haraka. Hiyo tu. Maana wateja wangu wanasubiri wana njaa balaa. Usijali mama, unasikia? Hilo jambo la hichi sana hilo. Habari yako? Nzuri, karibu sana. Asante. Naomba nipimie unga wa ngano kilo 5. Kilo 5? Usijali. Ngoja kidogo mama nakuwekea. Mgosi. Mgosi, mfuko mbona mdogo huo? Sasa mama mbona unagubu mimi sasa hivi nakuwekea wewe? Kwa nini upimiwe? Azam tumesha kufungashia package ya kilo 5, kilo 2 na kilo 1. Wow. Asante. Unajua, ni muda tumekuwa tukinua nyama wanavyotaka wao. Lakini, ni muda tunue tunavyotaka sisi. Usipate tabu, ngoja nikupe chimbo. Karibu kwenye bucha zetu 13 za Mika Meat, zilizopo kote Dar es Salaam. Mika Meat tunazo aina mbalimbali za nyama. Safi na halali, zinazohifadhiwa na kupozwa. Zikiwamo kuku, nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi, nyama ya kondoo na samaki. Furahi na familia kwa bidhaa zetu za sausage kama poloni, salami pamoja na chorizo. Lakini bila kusahau bidhaa zetu za choma kama kondoo choma, mbuzi choma pamoja na ng'ombe choma. Kwa ukubwa na vipande tofauti tofauti. Bucha zetu zimetengenezwa kwa kuzingatia ladha, uhifadhi na la muhimu kabisa, afya ya mteja. Haya sasa, karibu Mika Meat ununue nyama kwa masharti yako kama pesa yako. Na kwa bei nafuu, Mika Meat kwa familia zote. Mika Meat, meeting your daily needs. Lile jambo la kitaifa, mkali wa jiko, msimu wa tatu. Karibu kuitazama Mahanjumati mkali wa jiko. Ni Jumamosi nyingine fresh kabisa tulivu. Tunakutanaga hapa kwa ajili ya kujifunza na kutazama mashindano ya mapishi. Au sio bwana? Mimi nakwenda kama main chef Jivas. Nikukumbusha tu wiki iliyopita kuna washiriki wanne waliingia danger zone. Unakumbuka eh? Yes. Wewe ambaye haufahamu, tupo kwenye level ambayo tunaenda kufanya michujo kila awamu. Sasa wiki iliyopita kuna watu hawakuondoka wote, aliondoka mmoja. Sasa kuna wanne ambao waliwekwa kwenye sehemu ya uangalizi, tunaita danger zone. Tunaenda kuwatazama sasa hivi. Lakini kabla tujaanza kuwatazama, naomba niwashukuru Mika Meat, washirika wetu wakubwa kabisa, lakini tuko na Red Gold pia, bila kuwasahau Asas, bila kuwasahau Azam Food Products pamoja na Bagamoyo Sugar. Huku kuna Swahili Home, Swahili Suit. Hawa ndio washikaji zangu, marafiki zangu ambao wanahakikisha mimi na wewe tunakutana hapa na tunasema mkali wa jiko. Awamu hii ni jambo la kitaifa. So don't go anywhere. Umepikaje hapo? Washiriki wa leo ni wale ambao wameingia danger zone, na wameingia danger zone kutokana na jinsi walipo perform last time. Na the only reason ambao tumewapa last chance ya kuingia kwenye danger zone, tuone wana correct vipi zile mistake. Na one of the mistakes ambazo wamefanya ni kikubwa, jinsi ya kutumia ingredients walipo last time kuzimatch. So leo tutawatayarishia ingredients ambayo iko very tricky, lakini ni kitu ambacho yani easy to accompany with anything else. So cha muhimu tunataka kukiangalia hiyo ingredient tukiwapa ni jinsi gani wataweza ku match na ingredients nyingine ili kutengeneza dish ambayo itakuwa inaendana. Kwa sababu that most of them last time mistake yao ilikuwa ni hiyo, kuchanganya ingredients nyingi, ama wengine wamechanganya ingredients ambazo haziendani. So mwisho wa siku wote wakajikuta wako danger zone. So leo tunawapa hii chance ya kucorrect hiyo mistake, na tutawapa ingredients ambayo tunataka kuiona jinsi gani watamatch na vitu vingine ili kutengeneza recipe ambayo inalika. I want to feel the energy. I don't want to see your lonely, sad face. Changamke, yeah? We are here to learn, lakini pia we want to enjoy this experience, right? It could be our last experience, who knows? Sure. Sawa? So let's enjoy the moment. Mbele yenu nuno tumefunika? Box, okay? So whatever utaipata ndani ya hiyo box, the main ingredient is super leo. So that's what we're going to judge today, and we're expecting a great creativity kutokana na hiyo ingredients lokuwepo mbele yenu. Gengeni pale kuna mahitaji mengine ambayo unaweza kuyatumia ku save na hiyo ingredient lokuwepo hapa. One time nenda gengeni, mnachukua mahitaji yenu, mkirudi hapa you're making whatever you create. Sawa? Upande wa vyombo you can go anytime you want.
na this task tutaifanya ndani ya dakika 35. Jiaminini, naamini mnaweza. Kuingia danger zone haimaanishi kwamba hamwezi. Lakini kumbukeni kitu kimoja, ukijiangusha maana yake unampa mwingine nafasi. Kama kawaida pale yengeni, mahitaji yote ya compartment yako pale, utatuwekea company nzuri, wakili ambacho mtakikuta hapo ndani, ndani yoyote ambayo wewe unajisikia unataka kufanya utafanya. So chief judge akiruhusu zoezi, tutakuwa tumeanza mashindano. All right, you can open the box now. Hiyo ni lamb chop. Sawa. So uta create any dish ambayo inahusiana na lamb chop. And then tunahitaji uweke na company pembeni. Sawa, ndani ya dakika 35, only one portion. Moja, mbili, tatu. Nimeingia mara pili danger zone ndio, lakini sasa hizi ni mistakes ndogo ndogo ambazo zinatokea. Baadaye jaji anakuambia bwana umekosea kitu kidogo, lakini umeingia danger zone. Kwa hiyo kwenye danger zone sasa ukajiokoe sasa. Kwa hiyo unaenda kufanya masahihisho. Ya masahihisho ambayo ulikosea kule kitu kidogo, ukija kwenye danger zone unafanya masahihisho, maisha yanaendelea. Kwa kuingia danger zone ni moja kati ya mitihani mbalimbali ambayo mtu anaweza kupitia, hasa pale ambapo unapohitaji mafanikio. Haimaanishi kwamba umeingia wabovu. Kuna wakali kwenye danger zone, lakini ukiwa mbovu unakuwa mbovu zaidi. Ilikuwa ni tete. Unajua bwana, ukishatoka kule kwenye kule uliko ambao uko safe, mjia kwenye danger, kwanza unakuwa tofauti kabisa. Lakini ni kibesiri moja, mtu ukitoka kwenye safe ukija kwenye danger zone, haki ya Mungu unakuwa huna pressure, yani una relax. Sijui kwa nini kuliko ile safe ya mara kwanza, ile ni mbaya. Lakini ukishaingia kwenye danger zone, sijui unakuwa umekuwa kama umekuwa crew, yani umekuwa kama vile, yani unajisikia chochote, unafanya vizuri zaidi. Yani danger zone sio kifo wala sio ndo mwisho wa maisha. Yaani ni sehemu ya mapito, tunapitia huku, ukishamaliza unapita huku, basi ni kukaza. Maisha yanaenda. Unajua kwenye chops, chops haitaki mambo mengi. Pa, salt and pepper, na kada ya kazako tano, vitu vimeenda. Lakini washiriki kama vile wana pressure sana, alafu kama vile hakuwa wanajiamini, hustle zilikuwa nyingi sana, which is hala hakukua anahitaji hustle. Lakini ni mashindano. Na mashindano unaona kila yanavyoendelea kukua, siku zinavyoenda na mashindano yanazidi kuwa magumu zaidi. So ili neno mashindano litimie, maana yake lazima mtu iwe hivyo. Ibrahim. Yes. Umeandaa nini leo? Kumi, tisa, nane, saba, sita, tano, nne, tatu, mbili, moja. Stop. Zima jiko. Stop.
Baba namba nwe mpira mpya. Hapana. Baba, karibu chai. Utamu wa Azam Bagamoyo Sugar. Kutoka shambani mpaka jikoni kwako ili kuongeza utamu kwenye maisha yako. Mwanangu, twende nikakununulie mpira. Yes. Umewahi kupata safari ya manunuzi yenye kusisimua? Inaonekana mtumbuizaji wetu amepata Swahili Home. Kutoka samani za kipekee hadi suti za mitindo, Swahili Home ina kila kitu kipendacho. Pata samani kwa ajili ya matumizi yako, Swahili Home. Swahili Home, where adventure meets style. Unajua, ni muda tumekuwa tukinua nyama wanavyotaka wao. Lakini, ni muda tunue tunavyotaka sisi. Usipate tabu, ngoja nikupe chimu. Karibu kwenye bucha zetu 13 za Mika Meat, zilizopo kote Dar es Salaam. Mika Meat, tunazo aina mbalimbali za nyama. Safi na halali, zinazohifadhiwa na kupozwa. Zikiwamo kuku, nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi, nyama ya kondoo na samaki. Furahi na familia kwa bidhaa zetu za sausage kama poloni, salami pamoja na chorizo. Lakini bila kusahau bidhaa zetu za choma kama kondoo choma, mbuzi choma pamoja na ng'ombe choma. Kwa ukubwa na vipande tofauti tofauti. Bucha zetu zimetengenezwa kwa kuzingatia ladha, uhifadhi na la muhimu kabisa, afya ya mteja. Haya sasa, karibu Mika Meat, ununue nyama kwa masharti yako kama pesa yako. Na kwa bei nafuu, Mika Meat kwa familia zote. Mika Meat, meeting your daily needs. Dakika 35 zimemalizika, tuliangalia kujua mmecreate dish gani. And then now it's time for presentation and taste. Tunaomba tuanze na sahani yako bae. Elezea dish yako. Hiyo ni grilled lamb chop. On top nimeweka mushroom sauce pamoja na accompaniment yake ni mashed potato pamoja na sauteed veg. Umeipika ndani gani? Moto gani? Examine medium, well done, medium well, mid to well, layer. Yaani huo moto wako ni moto gani umeipika? Well done. Well done. Yes. Wewe ni season na nini mboga mboga? Salt and pepper and butter. Na kwenye mash? Mimi pamoja na salt. Asante. Isang nenda kai bila ambao ni season garlic, ginger, na salt. Ndio kuna kai fry. Nikatengeneza pampani yake ni chips. Alafu nikatengeneza na salad kwenye salad. Vegetable salad. Ni marinate vipi? Niweka ginger, garlic na salt. Na kapo. Viazi umeweka nini? Viazi nimeweka chumvi. Black pepper na tomato paste. Black pepper na tomato paste. Tunahitaji? Crisps. Crisps. Asante. Asante. Ni stir fry ya chop lamb na potato ambayo ni stir fry na nimetumia onion, green pepper, red pepper. Nimefanya seasoning ya ginger garlic, nimeweka chili powder, nimeweka oregano kidogo na chumvi.
Niweka pilipili. Spice gani umetia nyingine? Nimetumia cumin, nimetumia oregano kidogo, nimeweka red chili, nimeweka spices nyingine. Kwa ni cumin, oregano, chili powder, what else? Ginger garlic paste. And salt. Okay, asante. Kugrili lamb bone steak ambayo nimegrili pamoja na vegetable. Katika vegetable yangu nimemix pamoja na mamasita kidogo, soy sauce kidogo, na green pepper kumbali. Hiyo lamb bone steak nimepika katika medium style ambayo nimemix pamoja na yellow mustard, pilipili kidogo, green pepper kidogo, soy sauce kidogo, pamoja na mafuta kidogo. Lingine ni kuona umechukua unga ngano. Yes. Ilikuwa nitengeneze chapalata pamoja na batalani. Lakini katika kupika na muda jinsi ulikuwa unaenda, nitokea ajali kidogo, nikashindwa kuendelea kupika. Nikaamua kupresent vitu hivi ambavyo nimefanya. Okay, tumeshaangalia presentation ya sahani zenu na taste. Now we'll take a short break. Tukirudi tutakuja na point zenu. Habari yako mdogo? Asante. Naomba nipimie kilo 5 za ngano. Haraka. Hiyo tu. Maana wateja wangu wanasubiri, wana njaa balaa. Usijali mama, unafikiri? Hilo jambo la hichi sana. Habari yako? Nzuri, karibu sana. Asante, naomba nipimie unga ngano kilo 5. Kilo 5? Usijali. Ngoja kidogo mama nakuwekea. Mgosi, mfuko mbona mdogo huo? Sasa mama mbona unagubu mimi sasa hivi nakuwekea wewe? Kwa nini upimiwe? Azam tumesha kufungashia package ya kilo 5, kilo 2 na kilo 1. Wow, asante. Unajua, ni muda tumekuwa tukinunua nyama wanavyotaka wao. Lakini, ni muda tununue tunavyotaka sisi. Usipate tabu, ngoja nikupe chimbo. Karibu kwenye bucha zetu 13 za Mika Meat zilizopo kote Dar es Salaam. Mika Meat tunazo aina mbalimbali za nyama. Safi na halali, zinazohifadhiwa na kupozwa. Zikiwamo kuku, nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi, nyama ya kondoo na samaki. Furahi na familia kwa bidhaa zetu za sausage kama poloni, salami pamoja na chorizo. Lakini bila kusahau bidhaa zetu za choma kama kondoo choma, mbuzi choma pamoja na ng'ombe choma. Kwa ukubwa na vipande tofauti tofauti. Bucha zetu zimetengenezwa kwa kuzingatia ladha, uhifadhi na la muhimu kabisa, afya ya mteja. Haya sasa, karibu Mika Meat ununue nyama kwa masharti yako kama pesa yako. Na kwa bei nafuu, Mika Meat kwa familia zote. Mika Meat, meeting your daily needs. Tuliwapa task leo ya kutayarisha lamb chop. Kila mmoja abuni atapika vipi na atakampani na nini. Some of you mmefanya vizuri and some of you hamkufanya vizuri. Kwa ingredient kama lamb chop ambayo ni very easy to play with kwa sababu haihitaji vitu vingi. Ni nyama laini ambayo pia haihitaji ingredients nyingi ili kuiongezea ladha. Yenyewe ladha yake ni nzuri. But nimeona mmehangaika sana. So hii ilikuwa ni danger zone. It means unatakiwa upambane zaidi hata ungekuwa kwenye normal task. Kwa sababu ni chance yako ya kujitetea. So we expected something completely ambao haina kasoro. Ibrahim, we made a lamb chop ambao we save with mashed potato pamoja na sauce ya mushroom na vegetable. Lamb chop yako, the taste was good. Sauce was nice. Kidogo kwenye mashed potato, kidogo salt ilikuwa iko down. But kikubwa tuko tunaangalia lamb chops.
And the way umesave hata sauce uliowekea imeendana vizuri. So for that you are through for the next round. Congratulations. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nimeweza kutoka salama danger zone, sasa hivi niko safe. Next time nitafanya vitu vizuri zaidi kwa sababu imeniletea unanilio motisha kwa kuweza kufanya kitu kingine. Nyinyi wote watatu mliobakia, kila mmoja amefanya kitu tofauti ambacho tulikiexpect. Okay? Wame fry, wame katakata kabisa na kuipikia kama curry because I cannot call that a stir fry. First of all, stir fry inabidi iwe julienne, haitakiwi iwe na mapande kama vile. Second, stir fry you don't have to boil it. Third, hizo viazi uliowekea, jinsi ulivyovikata na vilivyoivia ndani yake, it was not so much of a stir fry. Hatukupata company from you. You said unatengeneza chapati and paratha. You promised us two things. Hatujapata hata kimoja wapo. You end up making the lamb chop with veggies ambao umechanganya. Ukaeka na sauce ndani yake. Ya kwako wewe uliikaanga. Between three of you, I can say if I have to choose one plate, ninge choose ya Francis. Though aliikaanga, lakini hakuikaanga mpaka ikakauka. Na hata ukila ladha ya lamb unaisikia vizuri. And the marination was very simple, not too much spice or anything. And for that, congratulations, we're through for the next round. Now comes to Juma and Amos. Unfortunately, one of you is going home tonight. Because this was a danger zone, a last chance for you to correct your mistake. I'm sorry to say, Amos, tunakuaga siku ya leo. Kiukweli, it was too much spice, and then coriander powder and oregano, when you put it together, in a lamb, boom. So since unapika kuna sikia too much spice yambo ina burn, and we didn't know it comes from which meat. So I'm sorry, tunakuaga leo. That means, Juma, you're through. Kwa sababu kikubwa leo tukua tunajudge lamb, fortunately for you. If it was the other side, maybe na wewe ungekuwa kwenye sehemu mbaya. So next time, when you're on set, sihitaji porukushani kama ulizokuwa nazo leo. You are all over the place, utuli, create something ambao utaweza kuifanya ndani ya dakika 35. With 35 minutes, you cannot make paratas, you whatever, and the lamb also, and the veggies. You could have done that kama ungekuwa umetulia, lakini not roaming around every place. This is your last chance and your last warning. Leo nilikuwa kidogo na movement nyingi sana katika jiko kutokana na nilichukua kikapu changu nikaelekea sokoni nikabeba mahitaji yote. Lakini sasa katika moja ya kitu ambacho nitaka nikifanye ni kutengeneza na chapata na bata na nyama moja moja. Lakini kufika pale nikachukua unga, nikachukua chumvi, sukari. Nikasema nitaiangalia nikirudi tena. Naenda hivi nikawa nimesahau sukari. Nikaanza kupika moyo ambao unafika nasema sasa nitaendeleza chapalata. Naangalia hakuna sukari. Ikabidi tena nirudi tena sokoni turuhusiwi kama unajua. Kwa hiyo ikabidi nirudi hivi niende kumuomba chef ruhusa ya kutafuta sukari. Akaniruhusu. Nikatafuta sukari lakini pia sikufanikiwa kuipata. Na ndio maana kuna moment nyingi nimetafuta sukari. Nikarudi tena, baadaye nikawa nishatengeneza vitu viwili, lakini ile la chapata yangu niliweka kwenye pani nyingine, pani ya tatu. Nikahangaika kweli, nikapata tena pani, yani hapo tena nikatafuta pani nyingine. Nikafanikiwa kuipata, nikaweka, nikaanza kuchoma ile la chapata yangu. Lakini sasa kutokana na space ndogo ya ile jiko, nikaweka pani ya kwanza hapa, ya pili hapa, ya tatu pembeni. Pani moja kipindi na geuza nyama ikaigusa pani nyingine, ikapelekea chapati yangu na ile pani chini. Nishambulia kukidaka ni pani, chapati nikaikosa. Kwa hiyo sasa baadaye huku unarudi tena nikatengeneza nyingine naiweka na karibia kuiva na ambapo muda umekwisha. Nikaamua kukansel ile chapati, nikaweka veji na ile lamb bone steak yangu. Basi ndo kama vile ambavyo uliona. So, congratulations kwa nyinyi wote watatu ambao mnaendelea for the next round. And Amos, we appreciate your time here. We've learned so much and I'm sure hata wenzio wamejifunza vingi kutoka kwako. It's so sad to let you go, to be honest, kwa sababu
Sisi wenyewe, we were so much impressed with how you started and how you were progressing mpaka ulipofikia. But this is a competition. So, wherever you need us, we are here as a mentor. We'll see you next week. Moment kubwa ambayo nitakuwa na miss ni kuwa katika jiko. Ni moment ambayo inakuwa so exciting. Yani, ujui unaenda kuandaa nini, afu hujui unaenda kugawa masharti gani, lakini unapambana, unapita hivyo hivyo. Paka leo tumefika hapa, iko ni kitu ambacho nitamisi sana, lakini pia nitamisi company ya machefu wenzangu ya ambao tumeishi vizuri, tumefundishana vitu vingi, tumejifunza vitu vingi kimapishi, pia kiubinadamu. Kwa nitamisi ni moments zote. Unajua expectation, yani wao huaga wanahisi kwamba kuna task itatokea, labda tukiambia task leo itakuwa easy. Yani wanahisi kama sisi tunafanya vice versa, kwamba leo task itakuwa easy tu. Kwa hiyo wanahisi sisi tunafanya vice versa, kwamba hii task ya leo ni tough. Kwa hiyo leo wanavyokuja ili kwa kukamia. Umeelewa? Kwa hiyo wanavyokamia wanakuta easy task wanaiweza, wana mudu. Umeelewa? Alafu hii task tunaambia kidogo leo iko na utofauti, kwa sababu mazoezi sambi task matuambie. Kidogo na utofauti, mnabidi muwe makini na nini. Kwa hiyo pale huaga na wana relax, kwamba labda hii ya kawaida ngoma inakuwa vice versa. Kwa ndio maana unaona wanakuwa challenged. Yaani tulimwagiza kwenye challenge na wamekubali. Almost kwa mfano kama leo ingekuwa inahitaji watu wawili watoke, tulikuwa na uwezo kutoa watu wawili. To be honest, leo expectations zetu na jinsi walivyo perform ni tofauti. We are expecting them like tukiwapa lamb chop, ni kitu ambacho easy to make na inachukua dakika chache sana, hata company yake pia sio complicated. Lakini I don't know if they were too nervous ama tumewashtukiza kiasi kwamba wameshindwa kufikiria nini cha kufanya, lakini time waliopewa ni inatosha, 35 minutes. Mwisho wa siku wamefanya kitu ambacho sisi wenyewe tujategemea watafanya, most of them. Na kama lamb chop unaweza kuipika yenyewe bila kuikata, bila kuifanya kitu chochote, na that's why inaitwa chop, kwa sababu ni kipande ambacho tayari kimeshatengenezwa, kimeshakatwa kwa mfumo ambao unaweza kuipika na kuisave kama ilivyo. But then kuna mwingine ambaye alikata kabisa dice na kuichemsha and then aka stir fry. So it's something like sisi wenyewe atukutegemea kama mtu anaweza kutreat lamb chop namna vile. So for us as judges, I think ni jukumu letu pia kwa hawa ambao wamepita na walobaki, to give them more training na tuwafundishe jinsi gani sasa ya kutreat different kind of cuts na kuzisave kiasi namna gani yani. So I think ni jukumu letu pia kama judges kuona tumewapa task ambao hawakuperform vizuri. Kwa hiyo ni juu yetu kuwapa training ambayo itahusiana na vile vitu ambavyo wana fail zaidi ili kuimprove for the next week. Yes man, bwana, sisi tumemaliza na hawa walikuwa ni washiriki ambao wameingia kwenye Danger Zone kwa wiki hii. Tumeona kwamba mshiriki mmoja tayari ameshaiacha kambi ya Mahanjumati mkali wa jiko. Tumebakia na washiriki ambao wamesalia. Wiki ijayo tunaendelea na mchakato, na ni lazima utaratibu utakuwa hivi sasa hivi. Kila wiki lazima watu wapungue ili kusudi wanaobaki waendelee ili tuweze kumpata mkali wa jiko. Mahanjumati mkali wa jiko, tunaposema jambo la kitaifa tunalimaanisha kwa sababu tuko na ndugu zetu ambao wanasababisha hili jambo kuwa la kitaifa kulikweli. Yes, huyu anaitwa Mika Meats, lakini tuna ndugu yetu mmoja anaitwa Asas. Kuna mwingine anaitwa Azam Food Products au vibane, lakini tuko na Ready Gold. Tusisahau kuna Bagamoyo Sugar, alafu kuna Swahili Home, Swahili Soup. Mimi nakwenda kama main chef Jivas. Nikushukuru sana kwa time yako mshikaji wangu ambao umeitazama mkali wa jiko. Wiki ijayo 3 kamili za usiku hapa hapa UTV kupitia Azam TV utaweza kuangalia nini ambacho kitaendelea kwenye upande wa task, lakini kwenye upande wa namna gani kama mtu atatoka ama mtu atabaki ni nani. Task itakuwa ya group, itakuwa ya couple, itakuwa individual. Hiyo ni kazi ya wewe kusubiria 3 kamili za usiku kwa wiki ijayo uweze kuenjoy. Si ndio eh? Bwana, cha mwisho ni kuambia tu kwamba unaweza kuendelea kucomment, kutushauri au kutoa maoni ambayo wewe unadhani ni sahihi sisi kuyapata kupitia mtandao wetu wa Instagram. Tunakwenda kama Mahanjumati mkali wa jiko. Narudia, Mahanjumati mkali wa jiko. Tu follow hapo, dondosha comment yako na tutaisoma na tutafanyia kazi. Au sio bwana? Nikutakia tu usiku mwema. Inapewa nguvu na usikose kutazama mkali wa jiko kila Jumamosi saa 3 kamili usiku hapa hapa UTV.